Imesalia juma moja kwa Wakenya kupiga kura. Mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto anaendelea na heka heka za kutafuta kura. Leo amekuwa nyumbani kwa mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua kaunti ya Nyeri pamoja na kaunti ya Muranga. William Jambo! Ando aitomoriega! Ruto na Gachagua walitumia fursa hii kufutilia mbali madai kuwa wamemfokea rais Uhuru Kenyatta hadharani. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais. Unajua rais sisi ni watu yako. Hauna watu wengine. Na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho. Wale walikutukana ni kina Babu Owino. Wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Wao sasa ndio wanajifanya ndio marafiki wako. Siku ile ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe. Sisi ndio tulisimama na wewe. Tulikupatia kura nyumba yote duraku duraku na huyu William Ruto akakusaidia 2013 na 2017. Wakimtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi wiki ijayo. Wakiwa na imani kuwa atashinda wametoa wito wa amani kwa wakazi. Lakini tumemwambia bwana kitendawili this year hatuwezi kukuruhusu upange mambo ya maandamano. Si namna hiyo? Tunaelewana? Tumekubaliana? Juzi mumeona wanaanza kutaribu kupiganisha wa Kenya. Sisi tunasema kama Kenya kwanza, tutafanya uchaguzi wa huru na haki na amani. Mzuri juzi, rais amesema, ati amesema ata handover kwa yule mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Hapo tuko sawa, sindio? Sinyinyi ndio mtaamua? Zamani walikuwa wanatukwambia ya kwamba ati deep state ndio itaamua. Ati na system ndio itaamua. Lakini sasa wamekubali raia ndio wataamua. Wameanza atikuhadaa wa Kenya. Wale wanakaa balibali wanaweka leaflets everywhere. Tunawaambia hii serikali kazi yao ni kulinda usalama wa raia wote. Na wa Kenya wataendelea kukaa kwa amani. Walikariri kuwa uchumi uliathiriwa vibaya na mwafaka wa rais na Raila. Watoto wetu hawana ajira. Watu wamekaliwa na umaskini. Madeni imeongezeka. Hatuwezi kukubali mtu ya guesswork. Tunataka ile kundi iko na mpango. Tunataka wakazi wajitokeze kwa wingi kupiga kura hapo Jumane. Tarehe 8 tutalala tumeoga. Nikuwa kana tikuo. Tarehe 8 tutalala tumefanya nini? Saa 9 tutakuwa kwa ballot. Pale tukikupigia kura. Rais wa 5 wa nchi ya Kenya atakuwa William Atakuwa William As many as other opinions say Angela Cherur K24 TV